asifiwe. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Nakuru mjini. Kanisa letu liko katika nyumba ambayo inaitwa Pecos Building, orofa ya 5. Kanisa hili liko chini ya makanisa ya Nakuru mjini na chini ya Askofu Daktari David Machani. Nataka ni kuletee neno. I want to speak about God who have power to change our status. Mungu ambaye ana nguvu ya kubadilisha hali zetu. Aidha zikiwa ni hali ambazo ni mbaya, zinaonekana ni kama sisi sio wazuri, Mungu akifika anabadilisha. Leo ninataka nitumie mfano mzuri akiwa Onesimus. Today our good example is Onesimus. I want to read Philemon, the chapter of Philemon from verse 8. Therefore, although in Christ I could be bold and order you to do what you ought to do. Paul is in prison. He is talking to a man called Philemon. I have authority. I can order you to do what I want. Verse 9. Yet I appeal to you on the basis of love. I then, as Paul, an old man, and now also a prisoner of Christ Jesus, I appeal to you for my son Onesimus, who became my son while I was in chain. Maandiko hapa yanatuletea mtu ambaye anaitwa Philemoni, ambaye alibadilika wakati alikutana na Paulo, aliyekuwa na Mungu, aliyekuwa na Yesu, aliyekuwa na injili na neno la Mungu la kweli. Walipokutana na Paulo akabadilika. Kubadilika huku ni kwamba alipokutana na Paulo alisikia neno ambalo wananihubiri na akakubaliana naye. Na Malika anasema verse 11, formerly he was unuseful to you, but now has become useful both to you and to me. Naongea kuhusu Mungu ambaye anabadilisha hali. Mungu ambaye anabadilisha vile tulivyokuwa, tunakuwa vingine. Maybe hatukuonekana vizuri, lakini Mungu akifika katika maisha ya mtu, haleluya, anatubadilisha. Paulo anasema mbeleni mtu huyu ambaye anaitwa Onesimus hakuwa wa umuhimu, hakuwa mtu wa maana, lakini wakati alikutana na mimi na nina Mungu wa kweli, nikamuuzia Mungu wa kweli, nikamhubiria neno la Mungu wa kweli, nikamhubiria neno la Yesu, akakubaliana nalo, sasa amebadilika kutoka kwa mtu ambaye hawezi kuwa wa maana, mtu hawezi kusaidia, na sasa amefanyika mtu anaweza kukusaidia. Na Paulo anasema anaweza kukusaidia na pia mimi anaweza kunisaidia. Mungu ndiye huwa anabadilisha kitu ambacho hakikuwezekana, ama kitu ambacho hakikuonekana kikiwa safi kinakuwa safi. Onesimus alipokutana na Paulo hakuwa mtu wa maana, hakuwa mtu anaweza tumika, lakini sasa alipopatana na Paulo akabadilika. Allow me to read verse 12. I am sending him who is my very heart back to you. I would have liked to keep him with me so that he could take your place in helping me while I am in chain for the gospel. Paulo anasema hivi, ninarudisha ama ninamtuma kwako Onesimus ambaye amekuwa ni wa umuhimu sana kwangu, na ili na yeye alikuwa amechukua nafasi ambayo ni ya muhimu sana wakati nikiwa katika kifungo changu, ili kwamba anisaidie katika kuhubiri injili. Aya 14 anasema, verse 14 say, but I did
not want to do anything without your consent, so that any favor you do will be spontaneous and not forced. Perhaps the reason he was separated from you for a little while was that you might have him back for good, no longer as a slave, but better than a slave, as a dear brother. He is very dear to me, but even dear to you, both as a man and as a brother in the Lord. Wakati Onesimus alikutana na Mungu kupitia Paulo, ndugu huyu alibadilika. Maandiko yanaongea kuhusu huyu ndugu ulipoachana na yeye, hakuwa mtu wa maana. Lakini sasa ninamtuma kwako tena akiwa mtu wa maana zaidi ya vile alivyotoka kwako. Paulo anasema huyu Onesimus alitoka kwa Filomeni akiwa mtumwa. Lakini sasa anarudi akiwa mtu ambaye si mtumwa, mtu ambaye ni wa muhimu katika jina la Yesu. Wasomi wanasema alipowachilia Onesimus atoke kwake, hakuwa amefanya jambo mzuri. Kwa hivyo ni kama alikuwa amemfukuza, ni kama mtu aliyekuwa amemwachilia, maana sasa alikuwa si mtu wa maana, ameharibu. Lakini sasa mtu aliyeharibu anatumwa tena awe mtu wa maana. I want to continue reading verse 17. So if you consider me a partner, welcome him as you would welcome him. If he has done you any wrong or owes you anything, charge it to me. Unaona, mtu ambaye amebadilika sasa, hata watu wanaweza simama na wamlipie deni. Paulo anaambia huyu ndugu, kama kuna kitu unamdai, usimdai yeye. Maana Mungu akija katika maisha ya mtu, Mungu husimamisha watu wa kumtetea. Ninaomba ukubali Mungu akubadilishe, ndio na wewe upate watu wa kukutetea. Paulo anasema kama ndugu huyu kuna kitu unamdai, mimi mwenyewe nitalipa. Maana sasa si mtumwa, maana sasa yeye si mtu kama vile alivyotoka kwako. Now Onesimus is a different person. Onesimus is a changed person. So receive him not as a slave, but receive him like somebody who is better than a slave. And if this man owes you anything, I, Paul, will pay. Ningependa kuuliza mtu ambaye ni mzee, maana Paulo alikuwa sasa ni katika uzee wake katika jela, lakini bado anasema nitalipa. Ni kuonyeshana ana recommend, anapendekeza huyu mtu. There is this, hata katika shughuli nyingi na katika mambo mengi utaitishwa recommendation letter. Who is recommending you in this profession? So Paulo anapendekeza huyu ndugu, na anasema ndugu huyu nimeona akiwa sawa, ukubali, usimulipiche chochote katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko anasema, I, Paul, am writing this with my own hand. He is recommending. Kwa hivyo hakumtuma tu, alimtuma na kuandika maandishi. My brother and my sister, when God comes in somebody's life, he have the power to change things. He have power to change the condition that we have been in. Huyu ndugu, kama vile nimekuambia, wasomi wanasema alitoka akiwa ameiba kitu, kulingana na wasomi, depending with the learners. Maandiko anasema alitoka akiwa amefanya jambo ambalo kulipenda. Imagine mtu aliyefanya jambo ambalo sio mzuri, sasa anaregeshwa kwako akiwa mtu mzuri. Na ndio ikifika wakati kama hapa, inahitaji kutambua ni mtu yupi amekutana na Mungu, so that kama pengine alikufanyia jambo, umsamehe. So God is able to change in the name of Jesus. Hallelujah. Ninakushukuru Mungu, wewe ambaye unaweza kubadilisha,
hali na mambo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Amen.